majina ni Julius Mwangi. Jina ya kazi ni Julius the Axeman. Kazi yangu ni ya kunyoa. Nimekuwa nikinyoa lakini saifa now tunanyoa sasa na shoka. Hii industry yangu ya kunyoa nilianza 2014 ya kunyoa na machine. Sasa ndipo nikakuja hadi hapa mpaka 2021 sasa hii sasa nikaanza kunyoa sasa na shoka sasa. Ni vile nilitaka kuwa different na hapa basi. Na alafu nilikuwa nataka kitu unique, kitu yenye haifanyagwi na watu wengine, kitu yenye haijaifanywa. Hii kazi ya kunyoa na shoka is so much better kwa sababu hii watu wanaikubali, wanaitaka kwa sababu ni kitu yenye haijaiona, haijaisikia. Kwa hivyo hii imekuwa sawa kabisa, watu wanaikubali. Charity hazichakuwa mingi, ni kama watu waliona venye ilifanyika, mara ya kwanza venye ilifanyika, waliona ni kama ni kweli hiyo kitu inaweza fanya. Charity zinakuanga ni mtu kwanza akuje, ni lazima akupate ukinyoa customer, ni lazima akuone, yani ukinyoa ndivyo akubali kunyolewa. So far so good, wanapatanga nikiwa na customer na wanakubali kunyolewa. Unajua customer wangu sana sana nimekuwa nikiwanyoa na machine for a long time. Kwa hivyo hata venye tu nilikuja na hii ya shoka, mara ya kwanza walikuwa wanaona ni kitu daring kwa sababu hawakuwahi fikiria kitu kama hiyo na hawakuwahi ona. Ile kitu wanga inanipea morale na hii job ni kuwa ni ndio wanga inalipa bills zangu zote, ni fashion, ni kuwa na creativity because linasimamia kila kitu. In my future kitu yenye wanga natamani sana hata mimi niwe na barbershop zangu zenye na manage, na important then niwe na shule yangu ya kusomesana kunyoa. Kwa hivyo because kuna watu wengi wako wanakuanga huko nje wanatamani kufanya kazi kama hii yetu, lakini bado hawajaipata nafasi ya venye unafaa kuingia kwa barber shop, venye unafaa kunyoa. Kwa hivyo in my future I want to open a school yenye kila mtu tamfuza kunyoa, kunyoa na masini na kunyoa na shoka, na kila mtu mwenye waga anatamani kunyoa afunzwe kunyoa. My long customer wengi ni customer tu wa kawaida kama wenye tu tulikuwa na wao hapo beleni, walikuja sasa wakafix kuwa they are permanent for this barbershop for Creepers King. Niko na ma celebrity wanakujanga sasa, watu wanatoka Mombasa wanakuja, wanatoka tu same mbalimbali tu. Kwa hivyo my real customer sasa wamekuwa kila mtu celebrity, wanasiasa bado wanakuja sana. Kama kwa wiki ni lazima niwe na 5 customer ama 10 wenye wanatoka mbali wakikuja huku. Kaa kuna watu watatu ningetaka kunyoa, mtu wa kwanza angekuwa Ruto, ningefurahia sana nikimmeet nikimnyoa. Mtu wa pili ni Dufana, tuko the same industry. Kwa hivyo ningemnyoa hata yeye aone experience yangu, I can so happy. Mtu wa tatu ningetaka kunyoa, nilikuwa natamani sana kunyoa na nilizutu niseme ni asante kwa sababu nilisema mnyoa, ni bahati nilimnyoa. Kwa hivyo I'm so happy na alikuja na nikamnyoa. Mimi venye naweza advice kila mtu mwenye ako hapo nje, sio lazima utegemee mambo kubwa zifanywe na serikali, sio lazima utegemee uitwe huko sijui ufanye nini ama ufanye nini, utumiwe vitu vibaya. Unaweza jituma wewe mwenyewe, jua kila kitu yenye uko nayo sasa, ama kuna kazi kidogo unaanza hivi unafanya hivi, fanya kwa uaminifu, work hard na itakuinua. Kwa hivyo tumia skills zako, tumia experience na itakulipa. Sasa imenifunza mambo mengi sana kwa sababu nilikuja kujua kuwa creativity is very important, na kwa ukijua job yenye unafanya, how can you do better with the experience, venye unaweza fanya different na venye mnafanyaga nao ama different na kitu yenye haijaifanywa. Mimi ni Julius the Axeman, na mimi hunyoa watu na shoka.